Ilikuwa siku ya Haramisi, mwezi wa saba mwaka huu. Kuna kitendo kilitendeka, kuna mahali makuku iliibiwa. Mimi nikaitiwa sababu mimi ni mzee ya kichichi. Kuenda huko nikusuhutia, nikaambiwa makuku imeibiwa, makuku kuku tano. Nilipotoka hapo, ni assistant chief ndiye aliniambia kama kiongozi yake mdogo, nikarudishia yeye report. Nimeenda mahali kitendo kuku iliibiwa. Wameniambia kuku iliibiwa kuku tano. Nikatipitisha. Nilikuwa na wenzangu ambao ni wasee ya kichichi. Assistant chief wetu akatuambia serikali itaanza uchunguzi ijulikane ni watoto wani walichukua hiyo makuku. Kufika kesho ndio assistant chief akakuja kuongelea hii maneno. Akaniambia hii maneno wacha chief amesema tutaenda kuongelea hii maneno. Assistant chief akaenda. Bila alienda nikakuta watu majirani ndio hawa mpaka kwangu. Nilikuwa kwangu nje kwa keti. Kutoka hapo majirani wananiambia ho, tunataka kuna watoto yetu umeweka hapa, tunataka utupe tuchukue. Kutoka hapo nikamwambia watoto wanakujaga mchana wanaendaga. Kutoka hapo wakaona sasa atuelewani. Assistant chief akaita yeye ile majirani akamwambia tena rudi. Tukafanya kikao. Tulipofanya kikao chief akakuja, mimi ni Joash, akaniambia we unahangaisha watu kichichi. Atiwe kitu mtu mmoja utahama na pipi yako. Chief akapea majirani uwezo ya kuniamisa. Ndio watu walichukua chukumu wakakuja paka kwangu, wakafunja milango yangu, wakaingia wakachukua TV ilikuwa ndani, mattress, mablankets na mbao ilikuwa ndani ya nyumba. Kutoka hapo kuna pesa ilikuwa ndani ya nyumba ilikuwa 48,000 ambao nilikuwa nimeweka kando niende kununua ng'ombe ya maziwa iliibiwa. Nikipiga hesabu hivi vitu yangu yote iliibiwa inakuwa 500,000. Walipomwa manyumba waliiba vitu ilikuwa ndani ya nyumba. Waliharibu wakakatakata miti ilikuwa kwa fensi, wakachoma fensi. Jifu ndiye aliongea vibaya akasema yeye ndio kusema Kenya anasema ndio itachulikana.